And residents of Malaba North Ward have begun the process of collecting signatures to recall their member of County Assembly to oust their MCA Patrick Omanyala. The residents who held a demonstration in Malaba Town accused the MCA of bad leadership, arrogance and nepotism in service delivery. The residents lamented over the poor state of roads, a lack of clean water and bursary being issued according to voting trend, and vowed that they will be holding peaceful demonstrations weekly outside the ward office until the MCA is recalled. Sisi tunaenda kufanya ile kitu inaitwa signatures collection 1000 according to sheria ili tupeleke kwenye bunge ati aondolewe. Yeye sio permanent kwa kiti na hatuwezi ogopa kwa sababu saa hii anatisha vitisho anatutumia vitisho kwamba sisi ata deal na sisi. Wakati wa bursary, bursaries za ward. Bursaries zilikuja lakini msiye tena kachagua mtu wake mkubwa atuende utakuwa na supply hizi unagawa hizi bursaries. Kama ulikuwa umepatikana kwa mkono mwingine wakati wa siasa unanyang'anywa hiyo bursary tena barabara juzi mali ya kuvuka hivi tukienda hiyo side ward nyingine barabara ni maji tu hata zingine leo tumepanda ndizi hii ofisi hii manager kwake ni angurai na anakujanga hapa kama mgeni hiyo ni ukweli atajuaje maslahi yetu atajuaje mambo yetu tukikuja hapa ofisini mtu ambaye anatuhudumia hapa ni watchman.